Hey, wanafunzi wa Yesu wa agano jipya, yeye aliye lifanya lile la kwanza kuwa kuku. Nasema tujue utumishi wa kumtumikia Mungu uliye kuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili na uliopo baada ya Yesu kuja katika mwili. Utumishi wa sasa ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi, kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu yote. Naomba unisikilize mwanafunzi wa Yesu wa agano jipya, kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo upendo wa kumpenda yeye hata naye akupende na kujidhihirisha kwako umjue. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Naomba unisikilize. Kuto kulifanya lolote katika maneno aliyoyasema Yesu ni kuondoa, na huko kuondoa ndo Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, katika uzima amekuondolea uzima. Sasa kama umeondolewa uzima, si umebaki mfu kwa kuto kulifanya lolote, ila kwa kuyafanya yote ndo upendo wa kumpenda Yesu. Kuyafanya asiyoyasema Yesu ni kuongeza. Kuyafanya, unisikilize sana uwaye yote maadamu ni mtu, kuyafanya asiyo yasema Yesu huyu wa agano jipya aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku, kuyafanya asiyo yasema Yesu ni kuongeza. Na kuongeza ndipo Mungu amekuongezea mapigo umepigwa. Kuyafanya yote ndo upendo. Kuyafanya yote ndo upendo wa kumpenda Yesu. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru. Yesu ndo nuru. Nataka nije kwako kiongozi uwae yote utumiki wae. Ujigundue, ujitambue, ujielewe kwa siku hii ya leo. Kiongozi uwae yote utumiki wae. Kiongozi unayetumikiwa hutumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu huko ni kuondoa. Ndipo Mungu amekuondolea uzima. Huna uzima. Kama huna uzima sini mfu, umekufa. Unavotumikiwa ile Masayo, naomba unasoma hata unayasikia maneno anayoyasema Yesu. Kama hajayasema usiweze kuyafanya. Ile Masayo sura ya 20 na ule mstari wa 27, Yesu anasema mtu yeyote, na wendo mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Wewe unayetumikiwa unayafanya asiyo yasema Yesu. Maana huo huo msali wa 27, Yesu hajasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe bosi wenu. Hajasema hayo. Anayetumikiwa sio mtumwa, ni bosi. Anayetumikiwa ndo mtumwa, ndo mtumishi, ndo anamtumikia Mungu. Anayetumikiwa ni bosi. Wewe kiongozi unayetumikiwa unayafanya, uko kutumikiwa kwako unayafanya asiyo yasema Yesu katika ile hiyo Masayo 20 mstari wa 27. Hajasema. Nirudie uelewe, kiongozi unayetumikiwa uelewe,
Hapo Yesu hajasema anayetaka kuwa wa kwanza awe bosi wenu. Maana bosi ndiye anayetumikiwa. Wewe unayetumikiwa wewe ndio bosi. Lakini ubosi huo unayafanya asio yasema. Yesu umeongeza. Kwa kuongeza hivyo umeongezewa mapigo, umepigwa. Kwa kuwa hutumiki, huyafanyi hayo maneno ya Yesu, umeyaondoa. Mungu amekuondolea uzima. Huna uzima, ni mfu. Umepigwa, umekufa. Nisikilize sana. Umepigwa kwa kuyafanya asiyo yasema Yesu. Umeondolewa uzima kwa kuto kuyafanya aliyo yasema Yesu. Umeyaondoa. Mungu amekuondolea uzima. Umepigwa, umekufa. Sasa wewe, nisikilize, wewe. Hata kama sasa, jinsi ulivyopigwa, jinsi ulivyokufa. Hata kama unatoa fungu la kumi na malimbuko yote, matoleo yako hayo ni kama atoae damu ya nguruwe. Mungu hakuangalii. Maana Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakaye muangalia ni mtu aliye mnyonge. Aliye mnyonge. Aliye na roho iliyopondeka na kutetemeka alisikiapo neno langu. Kuyafanya maneno ya Yesu ndio kumsikia Yesu. Na Yesu ndio neno la Mungu. Nadhani umenipata hapo. Ukae ukijua hivyo unavyotumikiwa, hicho cheo ndo kimekutenga na upendo wa Yesu. Maana hicho cheo umepewa na wanadamu, nacho hakikusaidii, ila kimekutenga na upendo wa Kristo. Maana upendo wa Kristo ni kuyafanya maneno yake yote. Kuyafanya yote ndio ukamilifu, na huo ndio upendo wa kumpenda yeye hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Umjue, cheo kimekutenga na upendo wa Kristo. Hicho cheo umepewa na wanadamu. Umekuwa mfu, ila una cheo ulichopewa na wanadamu. Huishi, umekufa kwa kuyafanya asiyoyasema Yesu wa agano jipya, aliyelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Kuyafanya asiyoyasema Yesu umeongeza, na Mungu amekuongezea mapigo. Umepigwa, umepigwa we. Kuto kuyafanya hayo maneno ya Yesu aliyosema. Mtu yeyote wa kwenu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Ila wewe unatumikiwa, wewe ni boss. Ndo kipindi hicho cha nyuma nilisema kwamba wewe unayetumikiwa kumbe wewe ni bossi, na ni boss kuliko hata Yesu, kwa sababu Yesu hakuja kutumikiwa. Huyu Yesu aliyelifanya agano lile la kwanza kuwa kukuu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Kutumika, kuyafanya maneno ya Yesu ndio kutumika. Kumsikia Yesu, kuyafanya maneno ya Yesu ndio kumsikia Yesu, na Yesu ndio neno la Mungu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie, acha kujali cheo hicho umepewa na wanadamu we. Kimekutenga na upendo wa Kristo. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kumpenda yeye. We, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako, umjue. Achana na cheo umepewa na wanadamu. Hicho cheo ulichopewa na wanadamu ndio kimekutenga na upendo wa Kristo. Pendo wa Kristo ni kuyafanya maneno yake yote. Na kuomba unanisikilize. Ebu yachukue hayo maneno yaliyoandikwa huo mstari wa 27. Yachukue kama kioo. Jiangalizie katika maisha yako kwamba je, hapo uhai
uhai utajitambua kwamba ulishapigwa, ulishakufa. Na unaendelea kutoa fungu la 10 na matoleo yote na matoleo yako yote unayoyatoa ni kama mtu atoae damu ya nguruwe. Haya, uyasome ile Isaya 66 na ule mstari wa 2b ndio unasema yule ambaye Mungu anamtazama, alafu huo wa 3 ndio unasema matoleo yako yote wewe ambaye umepigwa, umekufa, alafu ndio unatoa fungu la 10 na malimbuko. Hayo matoleo yako ndio kama atoae damu ya nguruwe. Haya utayakuta katika ile Isaya 66 ule mstari wa 3. Nisikilize sana, wewe ni wa agano jipya. Yesu alipokuwa amekuja katika mwili, alikuja katika mwili ili akulifanya lile agano la kwanza kuwa kuku, ili jipya ni kuyafanya maneno ya Yesu yote, huko ndo kutumika na huo ndo utumishi, na hayo ndo mapenzi ya Mungu, kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo mapenzi ya Mungu, ndo kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa kuyafanya maneno ya Yesu yote. Uyafanye kama alivyosema katika hiyo Mathayo 20 mstari wa 27. Ewe kiongozi utumiki wae, cheo kimekutenga we na upendo wa Kristo. Huko nyuma niliweza kufundisha kusema kwamba na we mwenyewe abu jiangalie. Ni wangapi ambao wanalipwa mshahara kila mwezi wasio na cheo kama cha kwako? Nisema kwamba ni wangapi wanalimiwa mashamba yao wasio na cheo kama cha kwako? Hapo ndipo uelewe kwamba cheo ndo kimekutenga na upendo wa Kristo. Kwani unatumikiwa, unalimiwa mashamba yako ni kwa sababu ya cheo kilichokutenga na upendo wa Kristo. Huyafanyi maneno ya Yesu. Maana Yesu anasema katika ile Mathayo 7 na ule mstari wa 26, anasema kila ayasikiae hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu. Kweli, kama huyafanyi maneno ya Yesu, umependa giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru we iliyokuja ulimwenguni. Hii utasoma ile Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Hii ndo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumpenda Yesu hata naye akupende. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu ni kupenda giza kuliko Yesu, maana Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. We, jikwamue, achana na hicho cheo kilichokutenga na upendo wa Kristo. Umeendelea kufurahia, umeendelea kufurahia. We, unafurahia, umesha kufa, umesha ondolewa uzima, umesha pigwa kwa kutumikiwa huko unakotumikiwa, ambako Yesu hajasema hiyo Mathayo, hajasema kwamba anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe bosi wenu. Hajasema ayo, umeongeza, Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa. Huyafanyi, hutumiki. Maana kuyafanya maneno ya Yesu ndio kutumika. Sasa wewe huyafanyi, hutumiki, sio mtumishi. Hapo nyuma nilisema kwamba ambaye anatumikiwa sio mtumishi bali ni bosi. Anayetumika ndio mtumishi. Sasa wewe hutumiki, huyafanyi maneno ya Yesu, ila unatumikiwa, wewe ni bosi. Lakini ubosi huo, cheo ulichopatiwa na wanadamu, we, ndicho kilichokutenga na upendo wa Kristo. Hebu jitambue kabla hujaondoka, kabla hujatenganishwa mwili wako na roho yako, kabla siku ya kuzikwa kwako haijawadia. We jikwamue, jikwamue. Unayafanya maneno ya Yesu yote. Maana katika ule Ufunuo 22 ule mstari wa 19, Yohana mwandishi anasema mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya Yesu, Mungu atamuondolea
katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Ndipo niliposema kwamba mji mtakatifu ni kanisa. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Mungu hapo ulipo umebaki na cheo tu, we umekufa. Umekufa. Umekufa kwa kuwa unatumikiwa, wewe ni boss. Ni boss, unayafanya asiyo yasema Yesu, umeongeza. Mungu hajanyamaza usipigwe wakati unayasema, umeongeza katika maneno asiyo yasema Yesu wa agano jipya. Aliyolifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Kama hujui kwamba Yesu alilifanya lile, amelifanya lile agano la kwanza kuwa ni kukuu, ukasome Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 13. Ndipo utakapojua kwamba umuhimu ni kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu wa agano jipya, aliyelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Maana hapo nyuma nilisema huwezi ukachanganya kuyafanya ya agano la kale na ya agano jipya. Nilisema kwamba huwezi kuchanganya, ni vitu viwili tofauti, kama vile usivyoweza kama unataka kuchanganya maji na mafuta, kwamba mafuta yaitwe maji, kwamba maji yaitwe mafuta. Yanakataa kabisa. Ninarudia ndugu yangu, nisikilize wewe unayetumikiwa, nisikilize nisikilize we. Mungu anatumia kinywa changu, Mungu anaweza mkubwa, anatumia kinywa changu kukusihi, kukubembeleza kwamba wewe usiona yafanya maneno asiyo yasema Yesu. Yesu wa agano jipya, aliyelifanya lile la kwanza kuwa kukuu, unayafanya maneno yake. Uko ndo kutumika, huo ndo utumishi we, huo ndo utumwa. Sasa wewe hujawa mtumwa, bali umekuwa bosi. Unayafanya asiyo yasema Yesu wa agano jipya. Tena nilitoa mfano mwingine, we unielewe, we unanielewa. Nilisema ngambo hii na ngambo ile huwezi ukachanganya, kwa sababu hapa katikati pana mto. Mto ndo umetenga ngambo hii na ngambo ile. Huwezi ukachanganya ngambo hii na ngambo ile ikawa ni ngambo moja, au ngambo ile iwe ngambo hii. Hapana, haikubali. Haikubali kwa sababu pana mto. Nawe pia kuyafanya ya agano la kale na ya agano jipya hayachanganiki, kwa sababu Yesu ndiye aliyelifanya hili agano jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Sasa huyu Yesu ndio tunapaswa kuyafanya maneno yake yote. Uko ulikoenda, unakotumikiwa, unayafanya asiyo yasema Yesu wa agano jipya. Umeongeza, umepigwa. Hutumiki. Utumishi ni kuyafanya maneno yote aliyoyasema Yesu. Sasa wewe umeyaondoa, hutumiki. Hutumiki. Kama vile mwana wa Adamu asivyo kuja kutumikiwa, bali kutumika. Ila wewe unatumikiwa. Huko unatumikiwa, unapolimiwa mashamba yako unatumikiwa. Lakini hayo Yesu hajayasema, umeongeza. Unapolipwa mshahara kila mwezi, hayo Yesu hajayasema. Yesu wa agano jipya hajayasema, umeongeza. Na Mungu amekuongezea mapigo. Umepigwa, umekufa, huna uzima. Unaelea na cheo ulichopewa na wanadamu, kilicho kutenga na upendo wa Kristo. Wejikwamue. Usifurahie chocheo umepewa na wanadamu. Umepewa na wanadamu. Usifurahie unapotumikiwa, unapolimiwa mashamba yako. Hicho ni cheo tu, umepewa na wanadamu. Ndo sababu moyoni kwako unapowaza siku zingine unasema, Ni kama sitakuwa ninayafanya asiyo yasema Yesu, nitafukuzwa cheo. We, si bora ufukuzwe cheo unayafanya maneno aliyo yasema Yesu tu, usi unayafanya asiyo yasema Yesu. Bora ufukuzwe cheo. Cheo hakina kazi yote ulichopewa na wanadamu. Nakwambia nisikilize. Huko moyoni kwako, Mungu ndiko anako kuona. Unapowaza, unatamani cheo.
Unaamua kuyafanya asio yasema Yesu wagano jipya kwa kujari cheo kwamba nitapokonywa, nitafukuzwa cheo kama nataka kwamba niwe ninayafanya niwe ninayafanya asio sema Yesu nitafukuzwa cheo. Utafukuzwa kwa sababu umepewa na wanadamu. Lakini hapo hata kama hujafukuzwa bado ni mfu, ila cheo unacho, umepewa na wanadamu. Usi unayafanya maneno asio yasema Yesu wa agano jipya aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku. We ndugu, wewe ni mtu, achana na yote, achana na yote. Huko nyuma katika vipindi vyangu nimesema kwamba wala usijali dini yako, wala usijali zehebu lako. Ayo yote achana nayo. Jali kuyafanya maneno ya Yesu yote huyu wagano jipya. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unaepaswa kufundishwa na Yesu, kuongozwa na Yesu, kuonywa makosa yako na Yesu, kuongozwa na Yesu, kuadibishwa katika haki na Yesu, kukamilishwa na Yesu. Hata uwe kamili, umekamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Kama ni muongo, hujakamilishwa. Maana uongo sio tendo jema, ila cheo bado unacho. Ni muongo ila bado unache, bado ni mfu. Bado ni mfu. Hujakamilishwa, hujapata kutenda kila tendo jema, ila umeshikilia cheo ulichopewa na wanadamu. Chenye kinakubali tu hata kama ni muongo, bado unaendea, usiumepewa na wanadamu. Hata kama ni muongo unaendelea tu unacho, lakini ni mfu. Ulishakufa hapo ulipo. Huna uzima ndugu yangu. Huna uzima, ni mfu. Uwae yote unaye nisikiliza, kama unayafanya maneno asio yasema Yesu wa agano jipya aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku. Kama unayafanya maneno asio yasema, Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa. Ndio nimekuambia kwamba wewe unayefanya namna hiyo, unayafanya maneno asio yasema Yesu na Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa. Huyafanyi aliyo sema Yesu, umeyaondoa na Mungu amekuondolea uzima. Huna uzima, umepigwa, ni mfu. Ndio unapotoa sasa, unapotoa fungu la 10 na marimbuko, wewe uliyepigwa, wewe uliyekufa, we, hayo matoleo yako ndo kama atoae damu ya nguruwe. Mungu hakuangali. Mungu anamwangalia mtu aliye mnyonge. Mungu anamwangalia mtu huyu mnyonge, aliye na moyo uliotete, ulio moyo wa kupondeka, atetemekai. Alisikia hapo neno lake. Yesu ni neno la Mungu. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kumsikia Yesu. Hebu linganisha na ile Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 25. Yesu anajisema, anasema, amini, amini, saa inakuja na sasa ipo. Yesu akijisema kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu na wale waisikia watakuwa hai. Kuisikia sauti ya mwana wa Mungu ni kuyafanya maneno, ndio sauti ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Yesu. Kuisikia sauti ni kufanya maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu ndio sauti ya Yesu aliye mwana wa Mungu. Ndipo unapokuwa hai. Kuto kuyafanya unakuwa mfu. Kuto kufanya, huko ndo kuto kusikia. Huko ndo kuto kumpenda Yesu. Ni kupenda giza, maana Yesu ndiye nuru iliyokuja ulimwenguni. Mungu akusaidie uwae yote naye nisikiliza. Ni bahati yako kwa kusikia kipindi hichi kwa siku ya leo. Asante kwa Mungu kwa kuwa ametoa kibali kwamba uifikie tarehe hii ambayo ni mpya
toka utotoni mwako hujawahi ifika. Ameruhusu uwe mzima hata uweze kujua kuyafanya maneno ya Yesu yote. Hata uweze kujua usi unafurahia hicho cheo ulichopewa na wanadamu. Usi unafurahia kulimiwa mashamba yako huku umekuwa mfu. Usi unafurahia kulipwa mshahara kila mwezi huku ni mfu. We, jikwamue, hicho cheo hakikusaidiwe. Hakikusaidi, umepewa na wanadamu, umekuwa mfu. Umekuwa mfu, we, umekufa. Umepigwa, we. Umepigwa. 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 Umeondolewa. Huna uzima. Huna uzima. Kufanya asiyo sema Yesu ni kuongeza. Ewe mtoaji wa sadaka, unasikia ile Masayo sura ya 6 mstari wa